Kama huna moyo wa ujasiri, usiangalie video hii. Kuna wakati unaweza kuzaliwa kwenye dunia isiyo yako. Dunia inayokufundisha kuogopa. Badala ya kukumbuka wewe ni nani, wengine huzaliwa wakiwa simba, lakini hufa wakiwa kuku kwa sababu waliamini hofu kuliko ukweli. Kaa nami ujifunze nguvu kubwa iliyo ndani yako hii leo. Kulikuwa na simba mdogo aliyeitwa Amani. Amani aliishi katika kijiji cha kuku. Alikuwa tofauti. Alikuwa na manyoya machache. Alikuwa mpole sana na mwenye woga. Kila siku aliwatazama kuku wenzake wakiruka kidogo, wakitaga mayai, wakicheka. Amani naye alijaribu kuwa kama wao. Aliwahi kujaribu kuruka, lakini alianguka vibaya. Aliwahi kujaribu kupiga kelele kama wao, lakini sauti yake ilikuwa nzito. Kuku walimcheka. Hawezi kuimba. Walipiga kelele huku wakicheka. Angalia sauti yake, ni ya ajabu sana. Amani aliinama. Hapana, alihisi huzuni. Amani alisema moyoni, kwa nini mimi niko tofauti? Kwa nini siwezi kuwa kama wao? Kuku mama aliyemlea tangu akiwa mdogo alimpenda sana, lakini hofu yake ilimfanya amlinde kupita kiasi. Siku moja, mama kuku alimwambia kwa sauti ya upole, usijaribu kuruka tena mwanangu. Ukijaribu utaumia. Woga unakuweka salama. Amani alinyamaza. Alichukulia maneno hayo kama ukweli. Tangu siku hiyo, hakujaribu kuruka tena. Alitembea polepole, akila nafaka na kujificha kivulini. Moyo wake ulikuwa mzito. Siku zilipita. Kila siku, Amani alijitahidi kuwa kama kuku wengine. Lakini moyoni kulikuwa na kitu tofauti. Kama sauti ndogo iliyo ndani yake ikisema, wewe si kama wao. Wewe ni zaidi ya hapa. Lakini Amani hakujali sauti hiyo. Aliiita ndoto, aliiita wazimu. Aliendelea kula nafaka na kuishi maisha ya kuku. Siku moja, anga lilitikisika. Kulikuwa na ngurumo kubwa kutoka msituni. Kuku wote walikimbia, waliingia kwenye vibanda, wakatetemeka. Lakini Amani alisikia kitu tofauti. Sauti hiyo haikumtisha, ilimgusa ndani kabisa, kama kitu alichowahi kusahau. Alisimama kimya, alihisi moyo wake ukidunda haraka. Akajiuliza, kwa nini sauti hii inaonekana kama yangu? Kutoka mbali alitokea simba mkongwe. Alikuwa mkubwa, mwenye manyoya mazuri na macho yenye hekima. Alimwangalia Amani kimya kimya. Baada ya muda, simba mkongwe alisema kwa sauti tulivu, kwa nini unavaa manyoya yasiyo yako? Amani alishtuka. Alijaribu kujibu, lakini hakuweza. Simba mkongwe akasema tena, umeishi miongoni mwa kuku, ukijifunza hofu. Lakini hofu haiwezi kubadilisha ukweli wa wewe ni nani. Amani aliinama. Alisema, lakini mimi siwezi kunguruma kama wewe. Sauti yangu ni ndogo, mwili wangu ni dhaifu. Simba mkongwe akatabasamu. Sauti haijifichi, inalala tu. Ikiamka, dunia yote itaisikia. Amani aliangalia chini, akafumba macho. Ndani ya moyo wake kulikuwa na sauti ndogo ikisema, jaribu tena. Alihema kwa nguvu. Kwanza sauti ilitoka kidogo, nguru. Kisha ghafla,
Ardhi ikatikisika. Kuku wote wakakimbia kwa hofu. Simba mkongwe akatabasamu. "Hiyo ndiyo sauti yako," alisema kwa upole. "Sasa unajua, wewe si kuku, wewe ni simba." Amani alihisi nguvu mpya ndani yake. Machozi yakamtoka, lakini si ya huzuni, ya furaha. Alitazama upande wa msitu. Akasema, "Hapo ndipo ninapohitaji kwenda." Simba mkongwe akamjibu, "Njia ni yako. Hofu itajaribu kukurudisha, lakini ukisikia sauti yako, utaikumbuka kila wakati." Amani akaanza kutembea. Kuku mama alitoka kibandani akilia, "Usiende mwanangu, msituni ni hatari." Lakini Amani aligeuka akasema, "Mama, umenifundisha upendo. Sasa ni wakati nijifunze ujasiri." Akaendelea kutembea polepole kuelekea msituni. Kila hatua aliyoichukua, moyo wake ulihisi nguvu mpya. Alijua safari haingekuwa rahisi, lakini kwa mara ya kwanza hakuhisi woga. Simba mkongwe alimfuata kwa macho. Wengine huzaliwa kama simba, lakini hufa kama kuku kwa sababu waliamini hofu kuliko ukweli. Amani akaingia msituni, akapotea kwenye mwanga wa jua. Sauti yake ikasikika tena, kubwa na yenye nguvu. Sauti hiyo ikavuma juu ya vilima. Kuku wakasikia, wakanyamaza. Hata mama kuku alitabasamu. Alijua mwanawe amepata jibu la nani yeye ni nani. Katika maisha yetu, utaona kwamba watu wengi wanaishi kama Amani. Wanaficha wao ni nani kwa sababu ya hofu. Wanasikiliza wengine zaidi kuliko mioyo yao wenyewe. Wanasahau kwamba ndani yao kuna nguvu, ujasiri na ukweli. Wakati mwingine, watu wanaotupenda ndio wanaotufundisha hofu. Wanasema, "Usijaribu, utaumia." Tunataka kutulinda, lakini pia hutufanya tuwe wadogo. Hutufanya tusahau jinsi tulivyo na nguvu. Hofu ni mwalimu, lakini si kila somo lake ni kweli. Hofu husema, "Bakia hapa." Imani husema, "Songesha mbele." Ujasiri huanza pale unapopiga hatua moja ndogo kuelekea kwenye ukweli wa wewe ni nani. Unapoishi maisha ya kujifanya kuwa mtu mwingine, moyo wako huwa mchovu kila siku. Lakini unapochagua kuishi ukweli wako, moyo wako hupata amani. Sauti ya ukweli ndani yako ni kama ngurumo ya simba. Wakati mwingine kimya, wakati mwingine imelala, lakini haijawahi kupotea. Wakati utakapoisikiliza sauti hiyo, maisha yako yatabadilika. Utaona nguvu zako, utaona thamani yako, utagundua kwamba haujawahi kuwa dhaifu. Ulikuwa unaogopa tu. Kwa hiyo, maisha yatakapokuambia huwezi, mkumbuke Amani. Alifikiri yeye ni kuku, kumbe alikuwa simba. Hofu haiwezi kubadilisha wewe ni nani. Amka, simama wima, acha sauti yako iingurume. Ulimwengu unasubiri kusikia sauti yako ya kweli. Nukuu, acha hofu ikufundishe unyenyekevu, lakini usiruhusu ikufundishe udhaifu. Asante na karibu tena.